na nimekubali ya kwamba soko ya nchi yetu pia katika ile program yetu ya school feeding program ambayo mwaka huu tumeongeza kutoka wanafunzi kidogo zaidi ya milioni moja, sasa tumesema kuanzia mwaka huu watoto wetu milioni nne watakuwa wanapata mambo ya school feeding shuleni. Na sasa nimekubaliana na chairman Bwana Maina ambaye alisema tuingize program ya maziwa katika hiyo mpango ya school feeding. I agree with you and I will communicate to the Ministry of Education so that milk can be part of the package for our school feeding program, ndio tuweze kupanua soko ya wakulima wetu wa maziwa.